Alikuja Nandi juzi, akatusi sisi. Akanitusi, akasema mimi ni mtu ya akili kidogo. Lakini mimi ni mtu ya akili kidogo, lakini najua kutetea watu yangu. Yes. Kwa sababu, hao watu walinichagua. Na mimi napea yeye the next 14 days, aombe watu ya kaunti ya Nandi msamaha. Kwa sababu, akinitusi, ametusi watu ya Nandi. Kwa sababu mimi ndio kiongozi yao. Sasa tunauliza, makosa ya sisi jamii wa Kalenjin kwa waziri Murkomen ni nini? Akaenda Baringo, anatusi viongozi ya huko. Akakuja hapa Elgeyo Marakwet na hapa West Pokot, badala ya kuunda barabara ile inaitwa County Security Roads, anaenda kulaunch mpira. Badala ya kuunda ile barabara, ndio saa ile polisi wanakimbiza wale bandits wa mambo ya wale wezi wa ng'ombe, wapate barabara mzuri ndio washike hao bandits. Anaenda kulaunch mpira. Akiulizwa, anatusi sisi wengine. Mimi nataka nimwambie mimi sinunuangi uoga, kwa sababu hata bei ya uoga ilishuka, hata uoga akijaribu kuniuzia kunipatia free of charge, itachukua. Awachane na mambo ya succession politics. 2032 bado ni mbali. Na sisi kama jamii ya Wakalenjin na Wakenya, rais wa Kenya ni William Ruto, na sisi kama jamii ya Wakalenjin, our leader ni William Ruto. Yes. Mpaka 2032, hata akimaliza kuwa rais wa Kenya, William Ruto ataambia sisi jamii ya Kalenjin penye tutaenda after 2032. Yes. The constitution does not allow ministers to do politics. Yes. We want to ask cabinet minister Murkomen, the constitution does not allow you to do politics.